Timu za Gor Mahia na AFC Leopards zimebanduliwa nje ya mashindano ya Super Cup mjini Dar es Salaam, Tanzania. Gor Mahia walilazwa na Mbao FC kupitia mikwaju ya penalty baada ya sare ya bao moja kwa moja. AFC Leopards ilishindwa kwa mabao mawili kwa moja na timu ya Simba. Oh, my God.